Gavana Kiraitu Murungi muthenya Jonaru na athithite gikaro kia mwanya na atongeria bakuma gicigo mbunge gia Central IMENTI akibagambia kumugwata Mbaru kenda wona kipindi kiawe kia biri ja gavana county ya Meru akiaria Kiraitu na amenerete aregani bawe kiri nkinda nayo gavana bwa county akiuga bau bangi batina Meru nkorone chiao kana mibango ye mikinyaniru yombe kia kureta witi na mbere. Ngavano wa Meru Kiraitu Murungi na ikite karo na atongoria mwanya mwanya wa matura ba imenti sentru ya baurio mwata Mbaru. Kithura nune kite tuinga ngavano wa Meru kebindi ne kebili ni kenda. Aeti thia nambere mirandi ewe kuntu mwanya mwanya o kaunti ni oiji. Pikiri ya tuambiri na ushiara warawara. Number two, kuwa mantua sivitari. Kwenye uke ya sivitari, shionde shia bodu gusi. Mwete kiri ya tuwe tembele ya sivitari. Kwa stima ishiye ye tende, itera kinya wega. Mwako na tuwe tembele na stima. Iyo hoto lewe ya manene. Nibida liga nwaneo. Naruji. Kwa tuwe tembele naruji. Sidiyo, na nini? Inya doko mkwi rotogaka, sharia na untuku mkwi, ituwe doko jeture mutaratarene. Kiraitu akiolota asindani bawe, bakuwe munu akiambidi ya nombere. Uwe kede olimbisho, notabatidia na omu ano omwe. Olimbisho kuwada ingana. Kede olimbisho. Nota kwada ni nomor anu. Kemejin dengan ni obat dan ni gue. Bagaimana? Oh, ke wena kanisa ena murume wa kulinga kita. Ini kanisa ina gani? Cari dewe kurukunu. Nomor ni ayu. Kepada guru kiai gue dia mau gak kira ni nai, mana kiai? Kuluku akinyilia kuri atongoria bao kudhura mutongoria wina maono ya weta na ambere na kuwalo taburu. Mitheka akiwa kinyake dhura nona kithiri baba mwikiri nguwe otuwe kasini tawameru nyuma ya usindwa ituone kia we moshi. Mayadha mbrava, uti kwa na kuali ya mantu ya umu, uti kwa choa kura noe. Last election. Ambera chora kura yembe, nani mchwere baimenti. Araringa kura polling station yewe etawa Amwamba Primary School. Inegembe sawu. Meretiare haja nwapu. Nwanao. Ata shindruwe polling station yanjeo Amwamba Primary School. Ewa kudoma hivyo nerekoji. Iba hatu kwa mkuru kirie. Central IMENTI, South IMENTI, North IMENTI. Antuwegembe iwa mwurekini. Nata kura kari, the last 5 years. Nata kwa mkuruki. Nata kwa seniti miyake etana. Antuwe seniti ya ndikawa bukuneta wa ansanti. Sidiyo, analite no peji mwe ansanti. Mkulukia kela mbwe kire msie wa bogeta sentro ayubu bundi. Ayubu bundi, tatuwe na shore na talomide ya kalanda na mkubumbele ya siyase. Marigujaya andi, mundene yoko mkubu, ni ayubu andile. That time. Kunene akua, nene yari majorite rinda, anene yuwe nyombe kwa. Ino, alimkubu, tuwe ntivati. Andi, siyase ili ndochi ayo, I can't tell you what happened. All this time, not for a TV, na kiwa kutike ntuko kitate. 70 million has come to Abo Central. Sidiyo? Na andite katu mwikuri ya ima ndo jari kubukite tambeshe kwa ntuko wa kere tuu tuwa kubi ya wuli TV. Kanatu? So,
Tiko na kwa nyangurukio yangu boromba. Tiko menyiba wabu kwa na kudura. But at least duri ni mundura tukomba kuita na wei. Kiri potera weru TV mbeta wa keuvin kemadi.